unasomeshaje binti wa watu na wasomeshea wenzako? Alafu sasa mchungaji niombe, yani moyo unataka kutoka, utoke kwa ujinga wako. Yani unafanya vitu vya kijinga kijinga. Hatusemi utimtunze wife to be. Mpe vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo vidogo. Amen. Nataka kusuka nywele za shilingi ngapi? 1000. Za 500 sawa. Za 1000 sawa. Lakini hizo nyingi hizo nakupa 1000, zingine wakachukua kwa wazazi wako. Ili si kwa kiingia mitini akakimbia. Useme nenda kwa amani ya Bwana. 1000 hainiumi, 500 hainiumi, hivyo vingine haviniumi, nenda kwa amani. Sasa unalipa fees ya chuo kikuu.